Kila mtu akiamkapo asubuhi anafanya shughuli zake za kila siku. Wakulima huwa wakienda mashambani, lakini pia waajiriwa huenda makazini, wachezaji wakienda mazoezini. Leo karibu uifahamu historia ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamba huyu mimi napenda sana kumwita mchezaji la CAF. Unajua Mwamba Mwamnyeto alizaliwa Oktoba 5 mwaka 1995 huko mkoani Mbeya, Tanzania. Ni mchezaji wa kandanda wa mpira wa miguu na anacheza katika klabu ya Young Africans ya Tanzania na timu ya taifa kwa ujumla. Ana urefu wa mita 1.85 na position yake uwanjani anacheza kama center back. Unajua Mwamba Bakari Nondo Mwamnyeto alishawahi kuchezea katika klabu tofauti tofauti, ikiwemo mwaka 2018 alijiunga na Coastal Union mpaka msimu wa mwaka 2020 akijiunga na klabu ya Young Africans. Mpaka hivi ameisaidia timu yake ya Young Africans kufika hatua ya robo finali ya shirikisho ya mpira mwaka 2023-2024. Ngoja tu nikupe maua yako. Unajua Mwamba, msimu wa mwaka 2020-2023 Bakari Nondo Mwamnyeto alifanikiwa kupata tuzo ya mchezaji bora katika ligi ya Mapinduzi Cup na akizawadiwa zawadi ya shilingi milioni 2. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji watakaoenda kushiriki michuano ya kimataifa mwaka 2023-2024 huko nchini Abidjan. Na hiyo ni historia fupi sana ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Watanzania wanajivunia kuwa na mchezaji huyo, lakini pia wana Mbeya na wana Young Africans wanajivunia kuwa na mchezaji huyo. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji.